another again seconds can chido komba. Sorry. Tosha. Kiongea kwa karibu na usogelea fresh. Hey. Hapa kuna Captain Nyota, Mbuma Extra TV na Miss International. Akisi, usisahau kusubscribe hapo chini. Tuko hapa na YAMEY GANG, YAMEY GANG yenyewe. Oh, jamaa show ni power basi. Nakwaje? Fresh. Hebu kila mtu kwanza ajiintroduce kwa majina. Unaitwaje? Hiyo ni kitu pamoja ukipenda the KP number 1. Tafsia. Real name yako ni gani? Real name? Steven. Steven nani bana? Mbona mmoja? Seven. Seven. Uko class? 7 and 8 sana. Wow, shule? Shule. Shule Kidutani. Kidutani. Oh, niliona mkitaja kwa ngoma fulani, sio? Na wewe bro? Yoni tela mafoko kutoka YAMEY GANG. Jina lako ni? Darasa? 6. Hiyo shule ya Kidutani? Ofisini City. Na bro, tumejisikia one month today. Bro, wewe ndo mkubwa au class 7? Wewe ni mkubwa? Hapana. Alikula sana mapera alafu ndo akaja shule sasa, si ndio? Wewe? Hey, you need the ball. Eh? The ball. The ball. Class na represent what? Fine. You represent what for the ball? Keny fellas. Keny fellas. Hiyo ni group nyingine by the way. Niko na group gani? Okay. Wow. Now, kwa kwa. Ndio msito sasa. Handy boy, I'm okay. Dogo Rajani. Dogo Rajani. Yeah. Vasi yako mwanangu. Dogo Rajani. Dogo Rajani. Trinity. Mino kaheri. Zia katu chingma na katunga mumo. Na tunga tungo. Badeta tenda. Ah, nakubali. Nakubali kabisa. Ebu mtu, yani, wajua, natika watu wajuko mbapa tukuna YAMEY GANG. Yani, wale waseni, watu wangu. Natika mtu mtu batie akapela kidogo wako fanya mambo yenu hivyo kadhaa hivyo. Na usio? Ngoma gani anaweza piga kapela producer? Hiyo Mijikenda. Mijikenda vibe. Wako na ngoma, wako na ngoma 20 hao. So wako na ngoma nyingi. Hiyo Mijikenda. Hata kama Mijikenda vibe. Mijikenda vibe ndio ilitamba sana. Hiyo Mijikenda vibe hiyo. Mwana kala. Bora boyka. Hiyo njaa. Tupigie ni Mijikenda vibe tu nini ya kapela yake bana. Nani atatangaza? Ah, huyo. Aha, twende kazi. Haya simi kaheri, handy boy chimoda, runa wali kahum, kamanya mtini, chilala la wana manya, haya mutinimi, karibu ni msagale, haya wapenoni, malamazi, ama onda mala chilalo, enza la sonjera, upatitari holwe, patagufu kona skiza vaibu, chibira yanga beha nuku mitifu. Hey, wana kwa makubwa sana, ujua sasa hawa, sijua retroliza maswali gani, ujua labda tu story, story kama vile, anyways, Menda, nimeona menda 10 over 10. Ningependa kwenda kwa interview gani nyingine kubwa ambapo mmeona kwa social media. Menda 10 over 10. Ama ningependa kukutana na mtu gani? Mmekutana na Joho? Joho. Amjakutana naye. Ni nani mkubwa fulani ambapo mnezapenda kukutana naye? Mkubwa. Aha. Rais wetu. Uhuru Kenyata. Hebu mwambie pale. Mwambie kupitia pale. Uhuru Kenyata tungependa sana. Ah. Ningemtaja mheshimiwa Uhuru Kenyata. Tungependa tukutane na wewe. Kama unaangalia sindo YAMEY GANG ama ukipenda genge ndoriri. Utatujua na social media zetu ya Home Media Entertainment. Na pia kama mwingine mwenye anatuangalia ukitaka kutupata namba 07 10 955 3233 ya producer na Rex. Nakubali. Eh, mnamtambua producer? Hiyo ndio kama baba yenu hivi. Nakubali. Okay, fanya hivi bro. Umesema utakumuona mheshimiwa. Umesema mheshimiwa rais wetu Uhuru Kenyata. Wataka wafanye nini pengine mkimisi naye? Anataka tunataka yani atuinue nini ki ni talent yetu ya muziki. Nataka atuinue yani mahali kwenye tunatarajia. Tukimalizia mimi nataka suna si nyote mnajua kuimba. Yaani mmoja anze mwingine aingilie mwingine afu tumalize.
I'm a VIP. I'm going to subscribe to YouTube. I'm going to subscribe to Miss Captain Yoda and Miss International. Nakubali. Sawa, shukrani. Kazi safi.